Tunawauliza iwapo pana haja ya rais kufanya mazungumzo na idara ya mahakama. Tupate maoni yako. The constitution is perfectly crystal clear about the powers of the executive, powers of the judiciary and powers of the legislature. Legislature kazi yake as per the constitution ni kutengeneza laws. The executive, okay, wako hapo hivyo kuimplement, kusaidia judiciary kuimplement law through budgetary allocation. Si mtengeneza tu sheria na mnanyima judiciary pesa ya kuimplement nini hizo sheria. So hii allegation ati kuna corrupt, ati kuna judges ambao wako corrupt, si kuna attorney general, si ya collect hiyo evidence. Yeye kama legal representative wa serikali, hata not gashavi, not even deputy president who is supposed to take those corrupt judges to court, ni hiyo kazi ya attorney general. Na huyu uninua prosecution huyu jamaa, hii kitu kwa ya Haji, ule public prosecution bla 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 bla. The president yeye acheza siasa zake, lakini about the rule of law achia wa jamaa au kina attorney general au ni speakers wapeleke wa my corrupt judges. Sijui hata kuna judge, sijui anaitwa chemtest whatever, alifutwa kazi after judiciary alimconvict. Na Sonko ndiye alikuwa amepeleka hiyo case wapi? Kwa Judicial Service Commission. Si alifutwa kazi yule jaji. So, we follow the same procedures. Sheria ifuatwe. Kwa sababu rais anajua sheria. Executive inajua sheria. Unakumbuka wakati inauguration ya president ilifanyika, tuliona president aliweza kuappoint judges wenye walikuwa na dosari, si kweli? Sasa saa hizi wakati anasema kwamba judiciary iko corrupt, inafaa kuja na evidence ambayo yenye iko concrete, yenye itafanya wananchi tuweze kuamini ya kwamba uongozi wake uko kwa haki. Lakini mambo ya rumors na porojo, sioni kama mwananchi wa kawaida ni jambo linastahili. Hao wote wawili wanapimana nguvu. Kwa hivyo hizo ni dume mbili. Hawawezi, hata wakikaa chini hawatasikizana. Hawawezi sikizana. Nini rais anajigonga kifua, mahakama inajigonga kifua. Hatuwezi saidika. Naam, hayo ni maoni ya ba